na naibu wa gavana Isaac Ruto ambaye hivi sasa anawania pia nafasi hiyo. Na kufikia kesho tutajua mbivu na mbichi ni nani atakabiliana na gavana Isaac Ruto debeni ifikapo Agosti 8. Kwako Manzo studioni. Asante sana Jeff Kirui, na mtazamaji huyo ni Jeff Kirui. Hapo kesho tutakuwa naye kuanzia asubuhi ili akituangazia kinachoendelea katika kura hii ya mchujo katika maeneo hayo ya Bomet. Kando na wanahabari wenzangu wengine ambao tayari wamefika katika baadhi ya maeneo hayo ama wanaelekea katika baadhi ya maeneo ambayo kesho kutakuwa na kura hizo za mchujo, na mtazamaji, pia katika taarifa nyingine ambayo tutakuwa tunaiangazia hivi sasa ni kuhusiana na swala la afya. Na waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu amesema kuwa Kenya na Uchina zinafanya kazi pamoja kwa dhamira ya kutokomeza ugonjwa wa malaria humu nchini. Akizungumza katika kongamano, waziri Mailu alisema kuwa dawa mpya inayojulikana kama artemisinin kutoka Uchina kule itatumika kama kinga ya maradhi hayo barani Afrika. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni balozi wa Uchina humu nchini Daktari Liu Jiafa. The lessons which have been learned through the implementation of the collaboration and program which we are going to have with the China, as it has happened in other countries of Comoros and Malawi, will help us to enhance the use of this.